Mimi nimeenda shule ya William Samuel Ruto na nika graduate na degree ya kupanga siasa. Hivi zinanga spidi. Na miaka 40 na spidi ya kwenda wapi? Na hata natafuta vipi vingine ndio nioe ndio nikae sawa sawa. Sasa huyu William Samuel Ruto alichaguliwa 1997 akawa mjumbe wa Eldoret North constituency. Walikuwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Cyrus Jirongo hapo Lugari. Jirongo akacheza na wananchi. Unajua kama utembelei mwananchi, ukitoka tu kwa macho ya mwananchi, jua tu umeenda nyumbani. Ruto alikuwa anachukua hapo Tarbo kila wakati Eldoret North constituency, mimi nikiwa mwandishi na mimi nikitembea na yeye. Ilikuwa mwandishi wa standard. Hata kuna mtu hapa tulifanya naye kazi hii, mtu huyu anapiga picha hapa sasa hivi. Mwingine ndio huyo Peter Shikanda, tulifanya naye kazi. Sasa mimi nikaingia siasa, nikaenda nikamaliza na standard, nikaenda kufanya biashara. Mama yangu akanileta siasa 2013. Na Ruto akarudi mara ya pili. Akarudi mara ya pili 1997 to 2002. Akarudishwa kule Eldoret North kwa sababu alikuwa anafanyia watu kazi. Yeye alikuwa mara ngapi Ruto kuchaguliwa? Mara ngapi? Mara ya pili. Mara ya tatu Ruto kuchaguliwa ilikuwa 2007. Watu wa Tarbo North constituency wakamrudisha bunge. Akawa waziri wa kilimo. Unaelewana kabisa? Yeye ilikuwa mara ya ngapi? Mara ya nne. Ruto kuchaguliwa ilikuwa lini? Eh? Tunaelewana hiyo sababu tunaenda vizuri. Mara nne Ruto akachaguliwa 2013. Akachaguliwa kama nani? Akachaguliwa kama Deputy President of the Republic of Kenya. Siasa ya kupanga. Mara ya tano Ruto akachaguliwa 2017. Siasa ya kupanga. 2017 akarudi kama Deputy President. Mara ya sita Ruto akachaguliwa nani? President wa nini? Waluhya walikuwa wapi kujipanga? Waluhya walikuwa wapi? Mimi nauliza Abasoso, mtanipatia nafasi nijipange mpaka nishukue kiti ya urais 2042? Unapo anasema hivyo? Sasa mimi nitajipanga tu nyuma ya baraza hii 2027, mimi na Ruto deputy. 2032 mimi naingia gavana. 2037 narudi gavana. 2042 mara yangu ya sita nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kutoka. Pole pole. Mimi nimechaguliwa mara ngapi? Tatu. Mimi si photocopy kama Malala. Alienda MCA kidogo, akapambana, akarudi, akapiga makelele. Anapotea barabara. Nikamwambia hii senator tukae wewe kuja kwa azimio. Mimi niwe gavana ama baraza na wewe urudi use senate. Tujipange hapo mbele. Mwapana mimi paka niwe gavana, paka niwe gavana. Gavana ya nani? Hii kaunti yetu hii. Sasa hii Musalia leo amenipigia simu asubuhi. Nauliza Musalia, yani wewe chama yako imeenda. Unaua chama. Hapana. Mimi siui chama yangu.